Tame katare kwa macha kaka nime kanimo kweli kupurana wakome jongane takongwa macha babo nanishkende talia kama kama macha babo maitigana samondi ganiga ukapare maitigana satakatuka naro talia kama macha kashivoro shivoro teli kupurana wana wangane ndote ai kama jaga dadu katare nawa kwa dutinga no shivoro aye kama tika keshi shivoro aka kwa dutinga no shivoro lianjwa neno talia kukarava lia kama natangwa ita kongo gane kama timange tango kiri piti fangane manga ponje tashurike kuche rapi tangane manga ponje maiti gana se ngane tumbo tuhenda maiti gana se tango kweli kupurana wana wangane taria kama handi yaga tashurike kuche anatango rapi tangane manga ponje rapi tangane manga ponje nduwete kuche anokama chakako mirongo mbali na imwe kotaka wapareke ngane pukoro rogana sangane natango tuhenda ngane ata shirika kucho tu henda tarijiko na wana wangane ata terele pokoli karera wapare kwa machaba veshuka chura chura PST beta vota wapare kengane poko kama chaka tu wapingane Kenneth Eiba kwa poko Kenneth Eiba yeta wapare kengane poko wapa Kenneth Eiba tango kweli kupurana wana watako ngongana ama tivo grava taria na ano akumange kwa mbinga ku natango tuenda ngane mango etumbu ngano tuenda mango kwa liku purataria kukapitia kapitia kwa ninga pungane pukono fautu hapa atashurike kucha natango mange o engane tumbo tuenda hapa mango kwa liku anjana wataria ngane kulevi taliku purwana wana wangane kama chembaka mbako atashurike kucha ye kama tijoni muronga ambini kama tingane atashurike kucha keshi joni murongande kamacha kangane kajirengane poshi shege kombinga ku lijiko nena wanatango maiti gana so kweli stotana wa tatu kumugana wa kweli anchana wana wangane handiaka atashurike kucha ye matibo matiba maiti gana sa matiba kaya maiti gana sa atashurike kucha ye macho atashurike kucha ngekune ngono rongi fendunge ngekune ngono rongi fendunge tago tenge kune ngono rongi fendunge kama charu fe slevi kokaita kakenda parangano kuya commission de inashika pita Kenneth Eiba Kenneth Eiba ngane ta wapare ke poko Kenneth Eiba ta wapare ke ngane poko Kenneth Eiba kweli kupura na wana wangane ta ko ngwa machaba bo do seba ta ali akana na tango ngane handiaka ta shurike ko cha nora pita ngane manga ponje levi tajiko nena wanaro kweli anjana wakunani faresa nani faresa tango kweli kanifa ngane kombinga kunya kake kama macho wo wameti gana sa tanga tali kupurwana wana wangane handiaga maiti gana se tanga tashurike kuchokona kika
Ah, kona kikangane taimbeta apa? Ah, kona kikangane taimbeta kwa mbinga kwa? Ah, kona kikangane taimbeta kwa mbinga kwa? Talia naona wana karava. Karava kweli kupurana wa? Taashurike kucha natango kona kika? Ah, kona kika? Ah, kona kikangane ino kumbeta apa? Ah, kona kikangane taimbeta apa? Ah, kamatimwanye kange mesiwa. Ah, kona kikokelia njana wana wangane. Talia kama penya. Tashirike kucho rapita ponje. Ah, rapita ponje. Ah, rapita. Ah, maiti gana seta wapareke puko kuyangane. Kukora ya macha vavo shoke chura chura piesti beta. Ah, macho viangane vo maiti gana setango veri kupura. Tari jiko na wana wangane. Kama titaka katukane na wadoseba. Ah, doseba taka tukangane na tango kwa yanaro. Ah, dosebe ya nena wa. Tashirike kucho frikika. Ah, kama titoseba. Ah, tashirike kucho kweka konde kwa kama tingane. Ah, doseba kwa la konde kwa kama tivo maiti gana sa. Ah, doseba kwa la konde kwa ngana ba. Ah, kama titoseba. Ah, kama titoseba pa. Ah, dosebo kwa la konde kwa leru piaka tingane. Ah, penoka machaka mwanyekange mesi ungane. Ah, mwanyekange mesi yobo veri ponoka machaka shidoro. Ah, mwanyekange mesi yobo veri ponoka machaka shidoro. Ah, shidoro bo veri po. Ah, tashirike kucho bo veri pongane petanga. Ah, frika ngane taimbe baba. Talia kama na tango kene deiba. Ah, kweli shona ngane kombinga kwenya. Talia kugaravo kweli anjana wa. Tali kupurwa na wana wangane na tango macho bajako naro. Ka ni meteri kufa kongane na wana tango. Talia kujoni. Ah, joni teri kani fangane penya. Tali jiko no kama chaka kwa natungano kweli kupura. Ata shurike kuchaye. Oh, kamati Nason Ngoma. Ah, Nason Ngoma kweli kwa tapo ngane. Ah, Nason Ngoma kweli kupura na wana wako mmesho ngane. Talia kama ngane ku Ronaldo penya. Kwa tiwa maiti gana sa. Ah, kweli ngungu mane kangane manga. Ah, kwa tiwa maiti gana sa kweli ngungu mane kangane manga. Ah, taro mgerama tivaye ngane kumesho. Teli kupura na wana wangane ta ningipo ngane puko na fautu. Talia nena wana wa. Arakere wako ngane talia kuto useba. Ato useba tajiko na rona tango. Ato useba kwa konde kwa ngane kama chababu maiti gana sa. Tari jiko na maiti gana sa ngane nataka kweli kupura kwa mbinga kum. Arapita ngane manga ponje. Arapita ngane manga ponje. Arapita ponje ngane manga. Taterera ngano tuhenda. Taterera tuhenda ngane. Mati mangeta kelipewa nena wa. Natango tuhenda ngane. Tuhenda. Kama chaka mwanye kange mesiu. Njameni. Tashurike kucha haya. Ta, majagweva pewe tangari wa. Majagweva pewe tangari wa. Majagweva pewe tangari wa. Tashurike kucho kona keka. Kona keka. Kona kika. Kama timange mwanye kange mesiu. Kotaka mbete ngano friki ka. Mwanye kange mesiu eta mbete ngano friki kwa kweli kupura nawa. Talia kujo ningano kwa roku ningano wa. Talia nena kukaraba. Inashipita. Mativa gana soveri kupura nawa. Taveri ya kanangane kombinga kwa kamati kanime. Kanime kweli pitifangane manga ponje. Levi tatena ukana wanaro. Levi kwa ita kongo ngane Ronaldo. Ronaldo ngane kwa ita kongwa. Tashurike kucho friki kangane natangwa ba. Tatere ngano friki kaikare wa pare kwa. Tatere ro friki kaikare wa pare kwa ngane kama chababo. Shoke chula chula PST beta. Ovota wa pare kepuko ilo vota mbete ngano friki ka. Penangano kama chaka.
Dose banakani me. Oh, pena dose bangane. Ndwe tengane kucha no. Kanimo kweli anjana wa kutose ba. Ye, majogweva dana pangano plana iwa. Kwa ingane vani ingira kucha tangana rianja msamane joni chikerete. Pacho kwa tale roti mae, onga shengo msamane mbakero ngela shivihanga. Taiga sana African star. Tashurike kucha no msamane joni. Okay, so I have John Sikerete, the coach of Eshoke Chula Chula. Coach, an amazing game, an amazing win in front of your crowd. How does it feel to be in the semi-final, and how was the game? It was a very good game. Actually, the actual effect is, you know, Mighty Ghana. It's too physical, and they are good in aerial ball, and they will not allow you time on the ball. But in that way, we also managed to bring in some guys who can keep for us the ball, doing the runnings, the turnings, too much with the ball, so that at least we can confuse them without their direct or route one play. Okay, so you are going in Mariental. You will not be having the advantage of the home crowd. How does that prospect make you feel? And you are going to play against young Brazilians who are going to be close to home. What do you make of that? I don't think there is always advantage on this. This is a tournament. My first match was in Windhoek, so I don't call it advantage. So wherever we go, we should be prepared. So I don't know if the draw is already made or is the announcement that you are giving me. That's very good so that I can prepare. So we know each other. This is a Premier League team that are now remaining in the league, in the cup. So we have to prepare proper so that we can go and do the job. So for us, it's everywhere we go, we should perform. Coach, all the best. Thank you very much. Congratulations. Thank you, sir.